Hi! Welcome to Bookbox. Don't forget to subscribe and tap the bell icon to get our latest videos. Punda Milia, Zippi na inasimuliwa na Bookbox. Zippi alikuwa ametembea mwendo mrefu ndani ya nyika za Afrika ili afikie ziwa dogo. Alikuwa na hamu ya kumaliza kiu, kwa hiyo alienda kupumzika chini ya kivuli cha mbuyu chenye upepo baridi. Zippi alijaribu kupata lepe la uzingizi, lakini hakuwa sawa na alikuwa anawashwa sana. Kwa siku nyingi kulikuwa na viroboto wadogo mwilini mwake. Alijaribu kuwatoa viroboto kwa kuzungusha mkia wake kila upande. Alijaribu kuwatoa viroboto kwa kurukisha miguu yake minne mmoja baada ya mwingine juu ya ardhi. Alisugua mwili wake wote kwenye mti, akijaribu kutoa baadhi ya viroboto kwa kuramba uso wake na ulimi wake mrefu. Lakini hakufanikiwa, kwani viroboto havikuenda. Si kuzungusha mkia au kuramba wala kusugua vingefanya amwache. Mwishowe alichoka sana na kusumbuka na kubingiria kwenye ardhi huku miguu yake ikiwa juu hewani. Aliona ndege wawili wadogo waliokuwa kwenye kitagaa cha mbuyu mkubwa wakipiga kelele huku wakiangaliana na kuruka na kutua chini. Hiyo ilikuwa kitu. Uko sawa Piki? Ndiyo Peki, niko sawa. Hujambo? Mimi ni Piki. Na mimi ni Peki. Hujambo? Zippi akasimama kwa miguu yake. Hujambo. Ni vizuri kukutana nanyi. Mimi ni Zippi. Una viroboto vitamu vinavyovutia. Piki alisema. Piki na Peki walitua juu ya mgongo wa Zippi. Eti ni watamu? Akasema Zippi. Nimeshindwa kabisa, siwezi kuwatoa wote hata nikijaribu kwa nguvu zote. Tuna njaa sana Zippi, na tunapenda viroboto. Twaweza kula hawa wote viumbe vya kutisha? Piki na Peki waliuliza. Kweli, karibuni muwe wageni wangu, Zippi akajibu kwa furaha. Ndege walianza kudona viroboto kwenye uso na miguu. Wakasafisha tumbo la Zippi pamoja na mgongo. Zippi aliendelea kusimama ili kuruhusu ndege wale shibe yao. Mwishowe wote walifurahi. Punda Milia alikuwa huru kutoka kwa viroboto waliomuudhi. Ndege wawili walifurahia chakula kitamu. Asanteni sana kwa kuadona viroboto kutoka kwa mwili wangu. Lazima tukushukuru kwa kutupatia sisi chakula cha viroboto cha bure. Wanyama wakisaidiana kama Piki na Peki walivyomsaidia Zippi inaitwa kutegemeana, ama kwa lugha ya Kimombo symbiosis. Hey there! Don't forget to like and share this video. Also, please leave your comments below.